God Love Jacob Mwakibete, Mercedes Benz. Hii hapa na mkabidhi kijana wangu huyu hapa, anaitwa Sam Biarumba. Yeye ni ametoka ni Mkongo, lakini anakaa Uganda Mtukula. Ilikuwa inatakiwa niende nikamkabidhie gari Mtukula, lakini tuko Kampala Entebbe, kwa sababu mimi ndo ninaishi. Mimi huwa nikifika sehemu huwa nakaa na matajiri wenzangu, huwa sikai na maskini, kwa sababu maskini mna wivu sana. So namkabidhi hapa, sogea hapa, namkabidhi hapa. Umeona hii Mercedes? Mimi napenda Mercedes, ndio maana unaona hapa kuna Mercedes G-Wagon, alafu pale kuna Mercedes ile pale. So namkabidhi hii gari, kama unavyoona usajili God Love Jacob Mwakibete huu hapa. Namkabidhi hii gari. Vipi? Swali? Ndio. Niambie Anton. Kwa big fan sana tunakuona kwa TikTok, Instagram. Kweli? Ndio, tunataka kutake bus picture. Nyie mnajua Kiswahili? Ndio. Bas poa, jueni. Swali, Jonathan. Jonathan, kana nimeshauri. Hello big fan. It's been a long time. August. You saw the message, but you didn't reply. Message ilitumwa August. Sijui ni mwaka gani? Mwaka huu. Ndio nimekuandikia, lakini mimi nizaa kufuata mbele. Hapo unaanza kabisa. Ndio gani naanza wewe? Hii hapo umeona? Acha hivyo, ulienda kufanya apostola kwa mama, unaogalia mambo na kwani. Okay, I like it brother. Kwenye mko hapa? Ndio tunaishi hapa kama students. Okay. Kwa hapo mmetoka. Adonkana family. Na mko na familia. Haina noma. Mimi niko nafanya video hapa. Nataka mkabidhi kijana wangu gari hapo mara moja. Naona kabisa. Hapo tamko na comments. Okay, namkabidhi gari Mercedes Benz. Kama unavyoona imepita pale, ataitumia ndani ya miezi mitatu, anaweza akaendelea kuitumia na namba hizi za Tanzania. Hii gari anaweza akatumia Tanzania na akatumia Uganda. Gari yake hii hapa Mercedes. Nimemkabidhi. Kwa nini nimempa? Ana miezi, una miezi mingapi kwenye group sasa hivi? Ana miezi sita kwenye group. Ametumia mafunzo, amefungua ofisi ya clearing and forwarding, lakini pia amejenga nyumba kutokana na mafundisho ambayo mimi nimempa. Kwa hiyo ana ofisi na nyumba. Mimi nikaona natakiwa nimpe zawadi ya gari kwa kuwa mwanafunzi wangu ambaye amefuata mafundisho yangu na ameyatumia kwenye maisha mpaka amefanikiwa. So take this bro. Hiyo hapa ni kwako. Tumia vile unavyotaka. Nenda popote unapoenda, hakuna kenge yoyote akukwambia chochote. Hii nimempa kwa sababu amejifunza ndani ya miezi sita. Ndani ya miezi sita kafungua ofisi ya clearing and forwarding, lakini pia amejenga nyumba. Bado amenunua miji huko kwao Kongo. So
Nilichopenda ni kwamba ni mtu ambaye amefuatilia, amefuata yale maelekezo yangu na vitu nilivyomuelekeza, amevitumia kwenye maisha yake, amebadilisha maisha. Na sio huyu tu, kuna wengine wengi ambao wako ndani ya The Real World bado sijawaonyesha, na nitawaonyesha. So we done.